Spika, Mheshimiwa Spika, nizungumze kupinga mjadala huu wa fedha. Mheshimiwa Spika, kuelezea bunge hili kuwa pesa za bajeti zinaweza kupatikana tu kwa njia tatu: kutoza kodi wananchi, kuendea mikopo nje, au kupunguza bajeti ile ambayo imepangwa. Mheshimiwa Spika, ukiona wale wananchi kule nje wanaandamana ni kwa sababu ya kutozwa kodi. Katika bajeti hii ilikuwa imeletwa hapa, yale makadirio ya kutoza kodi ndio umefanya saizi mimi naunga mkono wale wanaandamana kule Kilifi leo, kwa sababu waliona katika orodha ya utozwa ushuru, kutozwa ushuru mkate, kutozwa ushuru magari ya mwananchi wa Kenya wa kawaida. Mheshimiwa Spika, watu kama Ichungwa kina Osoro, vijana wadogo hao wamefura kichwa. Mheshimiwa Spika, hawatumii magari siku hizi, wanatumia ndege chopa waende kwa kila mkutano. Ndio maana wameenda kusimama kusema magari yatozwe ushuru. Wananchi wako kule nje, kutozwa ushuru vyombo vya kupima saratani. Mheshimiwa Spika, Honorable Mbeyu, there is a point of order. Yes, Karemba. Order. Karemba. Give to Karemba the... Honorable Speaker, I want to rise on a standing order, number 107, part F. Niulize... I want to ask whether the honorable member is in order to refer to the honorable Osoro and his colleague as having big handed. I think that is very unparliamentary, and she should withdraw those remarks. Honorable Mbeyu, I was consulting with a member I didn't hear. If you say that, you are out of order, and you withdraw those unkind remarks to your colleagues. Mheshimiwa Speaker, sijajua amesema nini, lakini nitampa mfano tu. Nasema hawa wameweka kodi ya magari ya mwananchi wa kawaida kwa sababu saizi tunawaona wakitembea na ndege wakienda mikutano, na huu ni ukweli. Niko na ushahidi, Mheshimiwa Speaker. Wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Ichungwa alishuka port na ndege. Niko na picha kwa simu yangu. Kwa hivyo hawezi kuweka kodi ya magari. Yes, ya pili, Mheshimiwa Spika. Kagombe, order. Honorable Kagombe. Mupe Kagombe. Mr. Speaker, I rise on standing order number 107. And Mr. Speaker, we are creating a very bad precedent where you make a ruling on someone to withdraw a statement and they proceed to make contributions to this house as if you have not made a ruling. I beg, Mr. Speaker, Honorable Karemba stood here and he has pointed out issues that have been delivered to this house that are disorderly and outrightly false. She knows that she has contracted. You've made your point. So please let her continue. Mbeyu, I told you withdraw the remarks that are offensive against your colleagues. Now you proceed to say somebody landed somewhere in an aircraft. Does that make somebody big-headed? Yes. Withdraw those remarks. Mheshimiwa Speaker, nimeondoa maneno hayo na nataka Mheshimiwa Kagombe pia apambane na hali yake kule kotini, atuache tuzungumze wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Speaker. Order. Mheshimiwa Speaker, nizungumze. Order. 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 Honorable Mbeyu, I've given you an opportunity to contribute to the finance bill. Kagombe is not in the finance bill. And you are out of... Can you take your seat? Don't be excited unnecessarily, because you are about number 150 member to contribute to this bill. And you've been sitting here seeing how members who are even more senior than yourself
have been conducting themselves. Don't excite the House, don't get excited, contribute on the bill. Asante Mheshimiwa Spika, tukiona katika ile bajeti watu wakiandamana. Bajeti watu wakiandamana. Vyombo vya kupima saratani katika hospitali yetu vinaenda kuchozwa kodi. Yale mambo ambayo yaliwekwa katika bajeti hii, katika mswada huu ndio nayazungumzia. Wakituambia ati wametoa, wametoa. Na amendment Mheshimiwa Speaker, lazima tuione leo hii kuwa imerekebishwa ndio wananchi wetu waweze kukubali mambo ya kuweza kuona stakabadhi za pesa to access KRA, to access financial status za watu wa Kenya. Ni mambo ya aibu. Watu wako na haki ya pesa zao na kuwa siri. Mheshimiwa Speaker, mkate, mafuta, kutozwa ushuru ni aibu. Kamati ya bajeti, kamati ya finance. Member for Lamu East.